la mauaji na madhila dhidi ya wanawake nchini, kinara wa upinzani Raila Odinga ameonya taifa linakondolea macho hatari kubwa iwapo serikali haitachukua hatua za haraka za kukomesha mauaji na dhulma hizo. Raila anahoji mchango wa wanawake katika jamii ni muhimu mno na kutaka asasi za serikali kuhakikisha usalama wa wanawake unalindwa. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Akiwa katika ziara ya kuimarisha chama cha ODM tawi la Mombasa, kinara wa upinzani Raila Odinga amelivalia njuga swala tete la mauaji ya kinyama ya wanawake na dhulma za kijinsia na kutanja visa hivyo kama hatari kwa usalama na mustakabali wa nchi. Gender violence is a bigger affront to security in our country. We must condemn gender violence in the strongest terms possible in our country. We don't want people to practice bestiality against women. We want to ensure that our society guarantees our women proper freedom and security that they rightly deserve. Odinga amelaani vikali visa vya hivi karibuni vya unyanyasaji na ukandamizaji wa haki za wanawake. Tumeona vioja, tukiona wamama wanauliwa hovyo hovyo. Wamama wanakatwa kata kama mtu ambaye anakata kuku. Tumeona mingi zaidi ambayo inaitwa gender violence. Kwanza tunalaani vitendo vya kinyama ambavyo vimefanyika hapa katika taifa letu. Hasira za Odinga hazikuwasaza wanaume wanaoendeleza tamaduni zinazowadharau na kuadunisha wanawake na kuendeleza dhulma dhidi yao. Bwana kama ameoa msichana, hiyo msichana si mali yake. Bibi si mali ya bwana. Bibi ana haki ya kuishi kama bwana. Kwa hivyo wewe usichukue bibi yako kama ni mali yako. Kinara huyo wa upinzani amesema wanawake wana mchango ali kwa jamii, hivyo basi wanapaswa kuheshimiwa. Kina mama ndio wako na jukumu kubwa zaidi. Kazi ya wanaume ni kazi ya dakika tu. Anakwenda pale, anatonga risasi, basi kazi yake kuisha. Mama ndiye anabaki na hangaika na mtoto. Kwa hivyo ukisikia mtoto kijana mwanaume au mwanaume akisema ati kina mama tu, ati huyu ni mama tu, huyu ni mama tu, huyu ni mpumbavu kabisa. Ni mtu mjinga. Hajui hali ya maisha. Hakuna mwanaume ambaye ameolewa amezaliwa na mwanaume. Bila mama hakuna uzazi. Akina uhai. Kwa hivyo mheshimu akina mama. Vijana mheshimu akina mama. Odinga sasa nataka serikali na idara zote za usalama kukomesha dhulma dhidi ya wanawake kama jambo la dharura. Odinga alikuwa Mombasa ambapo ameweka makao kuimarisha chama cha ODM. Henry Tenda Nyula, Look Up TV.